Karibia unamwambia, "Eh, sasa unataka? Oh, okay, pole. Unaanza kwenda. Sasa unaenda wapi jamani?" Anaanza kutafuta tena, "Unaenda wapi? Tafadhali rudi." Kama hao ndio unakutanga kwa club, wana dance, wamejam. Na ngoma zote ni favorite kwao. Anaweza kuwa ameketi na kona chali, amejamia huyo chali. Kutoka wengine club ni nini? Hebu tunua ingine. Wana baiwa kikunywa. Especially hao hapa Nakuru. Unajua, there's a difference. Angalia mwenye amekaa karibu na wewe.